Jete ujara hule mwadhani ujara hule. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ujara hule mwadhani ujara hule. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojigwere tha mwadhani ojigwere tha. Niye ni ajereire already uthamaki wake wi thiini wakwa na hinya wake wi thiini wakwa. Niliashokia ngatho kwa sababu ya nafasi hii tumepewa na Bwana ya kukutana tena kama vile tulivyokuwa jana, na tunaenda kuzungumzia topic ya kwamba Bible is only about salvation. Bible, our holy book, Bible is only about salvation. Hakuna kitu ingine unaweza pata katika Biblia ama katika neno la Bwana inazungumzia tu kuhusu wokovu. That is the Bible. Kwa hivyo nashukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema yake, utukufu wake, uzima wake. Haleluya. Na chemichemi ile aliweza kuweka ndani ya moyo wangu, ndani ya tumbo langu. Amechimba kizima kikuu sana cha kumiminika maji ya uzima na wokovu katika maisha ya watu wengi, kama vile alivyo yeye mwenyewe. Yesu alikuja akiwa kizima kikuu, kile watu walihitajika ama wanahitajika waweze kwenda kuchota maji mahali pake. Akamwambia yule mwanamke alikuwa kizimani, yeyote yule atakaye kunywa maji yangu hatapata kiu tena, hata kuja hapa katika kizima hiki kuchota maji. Na mimi nikajua mimi kama mwanamke vile alivyosema, nimechoka sana kuwa ninakuja hapa kuchota. Si unipe hiyo maji yako, niache kuwa ninakuja mahali hapa. Yes. Na Yesu kwa sababu yeye alikuja ndio aweze kuwaokoa na kufanya watu wote waweze kupumzika, akampa kile kizima chake, na yule mwanamke akapumzika. Na kupumzika kwake, aliamka akaenda kuambia watu, kujeni muone mtu ameniambia mambo ya ajabu. Haleluya. Anaweza kuwa ndiye Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yule tuliambiwa atakuja kwetu. Yes. Na watu wakamiminika mahali pale Yesu alipokuwa, na wakamsikiliza. Na wakati walipomzikirisha, waliweza kusikia kweli kabisa hicho ndicho kilikuwa wanachokihitaji katika maisha yao. So ninashukuru Bwana sana, ni kwa sababu nilitambua yeye ndiye nilikuwa ninahitaji katika maisha yangu, na ndio niweze kusimama katika wokovu kamili na kutambua siri zimefichwa ndani yake katika neno lake. Na nikajua ya kwamba ndani ya neno la Bwana hakuna kitu kingine kinanenwa isipokuwa tu wokovu. Na ule wokovu umepeanwa kumpitia mwanae Kristo Yesu, yule aliyemtuma hapa ulimwenguni, na ndio aje aweze kufanya watu wote waweze kuokolewa katika dhambi zao na kufunguliwa in their bondages zile zilikuwa wafunga katika maisha yao. So ninashukuru sana na ninakupenda mahali popote ulipo. Ninashukuru jina la Bwana lile ametupa ndio tuweze kuwa tunalitanja, tunalifundisha, tunalipeana kwa watu, na ndiye ufalme wa Mungu uendelee kuwa na nguvu na mamlaka yote. Bwana wetu, katika jina lako Yesu Kristo tunainua jina lako Bwana, na tunaheshimu jina lako. Tunanena utukufu na nguvu na kweli Bwana Jehova Jire zile zitokao katika maisha yako. Asante ni kwa sababu maisha yako ya rohoni Bwana imekuwa nguvu zetu, imekuwa utukufu wetu, imekuwa uwezo wetu Bwana Jehova Jire. Wakati wote tunazungumza neno lako Bwana, nimekuja kujua ya kwamba neno lako kutoka Genesis to Revelation inanena kuhusu wokovu ule Bwana Jehova Jire uliweza kupeana kutoka mwanzo, mfalme wa ajabu, hata kabla msingi wa ulimwengu haujawekwa. Wewe ni baba yangu, wewe ni mfalme wangu
wangu, wewe ni Bwana Jehova Jire, ni mwenye mamlaka. Uwezo wote Bwana Jehova Jire na haki yote mfalme Jehova Jire, tumeona unatenda kazi kubwa sana mfalme, na unatenda kazi kuu sana mfalme. Wakati ulitenda, sio wakati huu unatenda Bwana, uliyatenda. Ndio kila mmoja wetu Bwana Jehova Jire atakaye kuja katika ulimwengu, na amini ile kazi uliyoifanya aweze kuhesabiwa kuwa haki, na aweze kupokea aweze kupokea wokovu kamili ule utokao ndani yako. Asante Mungu wangu na Baba yangu, ni kwa sababu ya haya mamlaka yote. Asante ni kwa sababu ya neema hii umenipa siku ya leo ya kuhubiri Bwana Jehova Jire, na niweze kunena na watu wengi mahali popote walipo, na niweze Bwana Jehova Jire kuwapa nguvu na mamlaka na uwezo ule utokao katika neno. Yeyote yule ataupokea, hata kama moyo wake umeinama, hata kama moyo wake umepata hauna uwezo, ataweza kusimama, na ataweza kushinda yale yote yamesimama kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Ninakutukuza Bwana wangu, na ninakuinua wewe mtakatifu kwa uwezo wote. Baba, nina Roho wako Mtakatifu siku ya leo, wacha aweze kuyazungumzia mioyo ya watu wengi, na Bwana nguvu zote na mamlaka yote ya giza inaweza kujiinua juu ya neno lako. Ninaiweka chini ya miguu yangu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba sisi wote na tumeamini. Amen, amen, amen. Nikiwa pale, ninajua ya kwamba ni kwa neema, sio kwa mapenzi, sio kwetu, sio kwa uweza wetu, ni kwa uweza wake. Yani kila kitu katika maisha yetu kimewekwa pale kikiwa kimelinganishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu kuishi kwangu ni Kristo, kupumua kwangu ni Kristo, kuhubiri kwangu, uwezo wote unatoka kwa Kristo. Mimi sina uwezo wangu, sina nguvu zangu, sina roho wangu, ila tu ule nimepewa na yeye aliye na nguvu zote na mamlaka yote. So kwa wakati huu nataka tuingie kwa neno, ndio tuweze kulizungumza kwa dakika zile ziko mbele yetu, na ndio tuweze kuendelea na kwa kujua ya kwamba Bwana ni mwaminifu. Kifodho Ashila, God bless you, Ruse Gedoi. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kuona tukiwa ndani. Asante sana, nimesalimika. Thank you. Wacha tuweze kuingia katika neno. Neno ndio kifunguo. Na nimekwambia tunazungumza ndio tuweze kuelewa what is the Bible. Watu wanabeba Biblia lakini hawajui ni nini wamebeba. Yes. Watu wengi wamebeba Biblia. Biblia ile imejaa na imeandikwa neno la Mungu. Sababu neno la Mungu sio Biblia. Biblia ni kubeba, imebeba. Bible imebeba the word of God. So kile kiko ndani ya Bible ndio chakula chetu. Kile kiko ndani ya Bible, kile kimeandikwa ndani ya Bible ndiye uzima wetu, ndiye wokovu wetu. Yes. Mwanadamu anafikiria kwa sababu amebeba Bible, watu wengi, sio wote, ni watu wengi wanafikiria kwa sababu wamebeba Bible hivi sasa wao wameokoka. Wanafikiria kwa sababu wamebeba Bible hivi wao ni wakamilifu, na wanafikiria wanapendwa na Mungu. Kubeba hii kitu na usipotoa kubeba hii kitu, hakuna kitu inasema. But kile kinakuja kuonyeshana kubeba kwako hii kitu kuna umuhimu. Ni wakati utatoa kile kiko humu ndani, ukiweke ndani ya moyo wako. Hii unaona ikiwa hivi haiwezi kukusaidia hata kidogo. Haiwezi kukufungua hata kidogo. But wakati utafunua, uchukue kile kiko ndani yake, ukiweke ndani ya moyo wako, hapo ndipo chanzo cha nini? Cha wokovu wako.
hapo ndipo unaanzia kuwa na mapatano na Mungu. Mapatano yangu na Mungu haikuji kwa sababu ninaibeba. Mapatano yangu na Mungu inakuja kwa sababu nimeibeba, yani nimeisoma na nimeiamini. Na baada ya kuiamini na kuamini ni kufanya nini? Ni kuiweka ndani ya moyo wangu. Wakati nimeiweka ndani ya moyo wangu, iwe inazungumza kama vile neno katika kitabu ya Zaburi. Mungu anamwambia sana ati hiki kitabu kisiondoke. Hata alimwambia mpaka Joshua, neno hili lisiondoke moyoni mwako, kinywani mwako. Akamwambia, fungilia hili neno katika singo yako, iweke katika mkono wako. Bwana asifiwe. Isitoke ndani yako. Usikubali kububukiwa na hili neno. Moyoni mwako wacha lisungumze. Ulalapo wacha likulalishe. Haleluya. Uendapo wacha likupeleke. Nini? Neno. Sio Biblia, neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno ndio linasema wewe ni nani, sio Biblia. Biblia inabebwa mpaka na mrogi. Biblia inabebwa mpaka na devil worshiper. Hata wanatoa maneno pale ndani ya Biblia. But kuna ligana wakati unapolisoma lile neno, unalichukua na njia gani? Your intention. Yani na tena, moyo gani umeichukua nayo? Moyo gani umeisoma nayo? Moyo gani umefafanukiwa nayo? Sababu kuna watu Yesu wanasoma but hawana ufunuo. Kuna ligana na vile lile neno likiingia ndani yako litakufunukia namna gani. Na tuelewe na tujue ya kwamba hatuwezi funukiwa na neno kama hatuna mtu wa kutufunulia. Mtu mwenyewe hana ufunuo mwenyewe. But kwa kila mmoja ni lazima kuwe na yule anayekufafanulia mapenzi ya Bwana katika lile neno unalolisoma. Bwana asifiwe. Kutoka mwanzo ilikuwa hivyo. Mpaka siku ya leo hatutabadilisha na haitabadilishwa. Bwana asifiwe. Lazima everybody have a mentor. Yule atakaye mumenta mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Tukiwa pale ninataka kulisoma neno katika kitabu ya 2 Timothy. Katika kitabu ya 2 Timothy. Yes. Tuingie wale tuko ndani tuweze kukaribishana mmoja na mwingine. Ndio tuweze kuandamana sisi wote pamoja, tusaidiane. Yule aliye na mateso, aliye na shinda, aliye na matatizo akaweza kupokea kibali hiki na neema hii ya kumfungua. Jana nilikuwa na uzito mwingi sana, lakini wakati ule nilipohubiri fellowship na nilipata amani, nikafunguliwa, nikapata furaha na nikasikia kabisa na ile neno hata kama mimi nimelihubiri limenenea moyo wangu. Lilinitia nguvu mpaka wa sasa naendelea nikiwa na uwezo wa ajabu. Katika kitabu ya 2 Timothy 2 Timothy Second Timothy 3:15 inasema, and that from a child, and that Beatrice, wacheni tukaribishane moja kwa mwingine, waite watu waingie katika mtandao. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani
ili katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hili andiko. Sababu Paul alikuwa anamwambia Timotheo ya kwamba yes, kutoka utotoni umekuwa unayajua, unayasoma maandiko matakatifu. Hiyo ndio jambo lile ninalo liwaza siku ya leo sana. Na ninashukuru wazazi wote wale waliweza kuwapeleka watoto wao katika Sunday school. Wale waliweza kuwapeleka watoto Sunday school, ndio waweze kupokea neno la Bwana. Ukweli kuna mambo mengi sana mimi nilinenewa nikiwa Sunday school, na siku ya leo yao ninalia moyoni mwangu kila wakati. Mengine ninayajua na ninayafafanua na ninayanini kutoka utotoni. Nilifundishwa maandiko matakatifu na walimu wale walikuwa wananifundisha. Soso yangu alikuwa mmoja wa walimu wa Sunday school. Alikuwa hata kututayarisha, alikuwa anatutayarisha wakati tunafika wakati wa kwenda rallies, ile mashindano. Alitufundisha. Baadaye akaenda tukapeanwa kwa mkono wa wengine. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana sana ni kwa sababu ya kazi hiyo. Asante sana Susan. Karibisheni watu. Pastor Susan pale na Pastor Beatrice. Sasa nashukuru Bwana ni kwa sababu ya yale Mungu anaenda akifunulia wale watoto walio ndani ya kanisa. Wale wazazi wao wameona ya kwamba wao hawana uwezo, hawana nguvu yao wenyewe ya kuwafanya watoto wale waweze kuelewa na kutambua mapenzi ya Mungu. Wakaona ni vyema wawapeane mkononi mwa walimu wale wanafaa kuwafundisha. Yes. Hata kama mzazi wewe hauendi kanisa, naomba peana watoto wako kanisani. Wewe kaa kwa nyumba. Wewe mzazi, kwa sababu umejiamulia, kaa kwa nyumba. Tusisikilize wale wanasema watu wasiende makanisani. Tunafaa kujua ya kwamba tulikuta wazazi wetu wakienda makanisani. Yes, tuliwakuta ndani ya church. Hapo ndipo tunatoa hekima ya kutambua mapenzi ya Mungu. Wacha nikwambie jambo moja. Kama hatutaki kanisa na hatutaenda kanisa, kuna yale tunayoyafanya itasimamia pande ya church. Namna gani? Kama mtoto hataenda ndani ya nyumba la Bwana ndio afundishwe, kuna kile ataweka katika hiyo shimo ya kujaswa na neno la Bwana. Saingine anaweza jaza hiyo shimo na pombe, anaweza jaza na dawa za kulevya, anaweza jaza na umalaya, wizi. Hiyo nafasi iko kwa kila mmoja. Hiyo nafasi ndani ya moyo wangu na moyo wako, kuna nafasi. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacheni tuwapeleke watoto ndani ya nyumba la Bwana, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba at that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Yes. Maandiko yale namba 16 inasema, all scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu na kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. Kwa hivyo watu wa Mungu,
Yes. Hata kama tunasikia mambo mengi katika internet, ni vyema tena tuweze kusikiliza katika the Holy Bible, kwa watu wale wanaotuelekeza. Ukweli ninajua kuna matatizo mengi ya makanisani. Makanisa mengine haifanyi kazi ya Mungu kulingana na vile inavyofaa. Sikatai hayo, please. But sio kanisa zote, sio watu wote, sio kikikunia kimoja wamekunia wote. Hapana. Kuna watu walio na haki ya Bwana ndani ya mioyo yao. Kuna watumishi wa Bwana wameitwa na wametumwa na wanafanya kazi ya Mungu kulingana na vile Mungu anavyofanya. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshi. Kwa hivyo, ni wapi tunafundishiwa? Ni wakati ni miongoni mwa watu mahali tumekusanyika. Ni wapi tunaonywa? Tunaonywa wakati tuko pamoja katika neno. Neno linaonya mtu namna gani? Neno la Bwana wakati linapoingia ndani ya moyo wako, ndio linakurekebisha katika hali zile ungeweza, yani unaweza kuwa na mawazo mengine ya kufanya wewe ujiweke katika shimo. But siku moja mtumishi wa Bwana asimame na wakati anapohubiri aweze kutanja, aweze kusoma neno, nalo neno linene moyo wako. Ujiangalie uone ya kwamba haya, hivyo amesema, inaonekana nikiingia katika jambo lile nilikuwa ninataka kufanya, ninaweza jifunga. So, wacha kwanza nikae chini ni hesabu. Ukanojiita kaka mkutano we mwenyewe. Unaangalia lile jambo na unaangalia kulingana na vile ulifundishwa. Haleluya. Ndio uweze kuwa na uwezo wa kuliitia jina la Bwana. Uwezo wa kuomba. Uwezo wa kuhubiria wengine. Uwezo wa kurekebisha wengine. Tulirekebishwa ndio nasi tuweze kurekebishana. Tulifundishwa ndio nasi tuweze kufundishana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaonywa makosa yetu kwa sababu na sisi tuweze kuonya wengine. Kuadibisha katika haki ndio nasi tuweze kufanya wengine waweze kusimama katika haki kwa ukweli. Kwa hivyo kile kitu tunapingana nacho ndio kinafaa sana katika maisha yetu ya katika maisha yetu ya kila siku. Neno linasema ya kwamba katika kitabu ya Roman, wacha tuingie pamoja nawe katika kitabu ya Roman 10:14. Roman 10:14 inasema, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? Kwa hivyo kuna kusikia, na ni kusikia neno la Bwana. Ndio uweze kuwa na uwezo wa kuzungumza kumhusu, ni lazima umsikie. Unamsikia wapi? Kutoka kwa mwingine. Hebu tuone my dear, wacha tuone. Hand. And how shall they hear without a preacher? Unaweza sikia namna gani pasipo na kiongozi wa kukuongoza, pasipo na mhubiri wa kukuhubiria? Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba tunafaa kuwa na mwalimu. Tunafaa kuwa na a preacher anayetuhubiria neno la Bwana, ndio tuweze kulitambua, ndio atuelekeze kulingana na vile tunafaa kumwamini. Sababu hauwezi muamini kama haujamsikia. Ni lazima umsikie ndio uweze kumwamini. Number 2, ni lazima uweze kumtambua kumpitia mtu mwingine ndio uweze kuokolewa. Hebu tuangalie pamoja nawe hapa. Hebu hapa juu kidogo kuna kitu ninataka tuweze kuangalia. Yes.
For with the heart of man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Unaona, tunazungumza ndani ya neno kutoka Genesis to Revelation inazungumzia what? Inazungumzia salvation. Na wakati inapozungumzia salvation, nani huyo anaweza okoka kama hajui vile anafaa kuokolewa? Ni nani huyo anaweza sema nimeokoka kama hakuna mtu wa kumuokoa? Ya wale wote wasemao ya kwamba ate walikaa tu chini wakaokoka, waliamuka asubuhi wakajikuta wameokoka ama wakajiokoa. Hakuna kitu kama hiyo ndani ya Biblia. Unaweza kujiokoa namna gani kama hakuna mtu wa kukufundisha, kukuelekeza na kukuonyesha njia ya vile unafaa? Kwa hivyo tukiangalia vyema tunaona ya kwamba yes, wacha tuanzie 9, that if thou shalt confess with thy mouth, tutaisoma wacha kwanza. Wacha tusome from 8. But what said it? The word is near thee, even in thy mouth and in thy heart. That is the word of faith which we preach. Kwa hivyo kuna watu wana preach. Ndio hili neno liingie ndani ya moyo wangu. Ndio hili neno, kwa sababu limeingia ndani ya moyo wangu na nimelitambua, liweze kutokea katika kinywa changu. Ndio niweze kufanya nini? Kukiri, kuonyeshana Mungu huyo ninaonena kumhusu. Ninamuonyeshana na njia gani? Through preaching. Bwana asifiwe. Ninafungua watu namna gani? Through preaching. Ninaokoa watu namna gani? Through preaching. Na ni kupreach nini? Kupreach the work of Christ. Bwana asifiwe. Kiswahili inatuambia ati lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe. Yes, lile neno li karibu nawe. Hiyo ni kusemaje? Saa hii ninaongea, neno liko wapi? Li karibu nawe, unalisikiliza, unasikia hata mahali tunalitoa. Li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tuliohubiri. Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kusimama kwenye mwanya wa wokovu kama hakuna mtu anayemhubiria. So kuna mahali watu watapatana, na ndiye in the church ama fellowship. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunasikia ate church wacheni, mimi naweza kukwambia pesa yako weka pesa yako. Weka pesa yako. Ficha. Hata wacha hiyo sandaka unasema unaweza enda nayo, wachana nayo. Ingia ndani ya nyumba la Bwana, mahali kuna kusanyiko. Lakini ujue, wakati unaposikiliza lile neno, unafaa kuitii. Unafaa kutii yule anayekuhubiria. Unafaa kumshukuru yule anayekuongoza. Bwana asifiwe. Sababu mimi hakuna wakati nitakwambia atetolea Bwana. Utolee Bwana mgani? Mungu hakuli. Mungu amekupatia yule kiongozi amepeana kwako, ndio uweze kushukuru kwake. Yule amefanya hiyo kazi, akaweza kufanya moyo wako wa rohoni uweze kufunguka, jicho lako la rohoni liweze kuona vyema. Yeye ndiye ametumwa. Yeye Mungu ndiye ameweka katika nafasi hiyo kwa wakati huo, ndio aweze kukuneemisha. Na anakuhubiria nini? Yule anayekuhubiria anakuhubiria juu ya wokovu. Sababu kama anaweza kukuhubiria tu ya ulimwengu, hiyo sio mahubiri ya Mungu. Mahubiri ni ya kwamba uokolewe. Naye Kiswahili inasema ya kwamba ate kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
utaokoka. Nimekwambia neno from Genesis to Revelation is only salvation. Utaokoka. Tunahubiriwa neno ndio tuweze kuokolewa. Number 10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana asifiwe. Kuna wokovu na hakuna wokovu utaachwa. Wakati wowote neno la Bwana linahubiriwa na watu wale wanajua mapenzi ya Mungu katika maisha, watu wale wanajua mapenzi ya Mungu kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunahubiri ndio watu waokolewe. Tunahubiri ndio watu wafunguliwe. Tunahubiri ndio watu wapokee uzima wa milele. Tunahubiri ndio watu waweze kutolewa katika dhambi. Tunahubiri ndio watu waweze kutambua moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kingine chochote, hiyo sio mahubiri. Kama tunahubiri ndio utoe fedha, hiyo sio mahubiri. Kama tunahubiri tu ndio uponywe, hiyo sio mahubiri. But Christ alizunguka vijijini na manyumbani na matowns akiwahubiria watu, na katika mahubiri yake watu wanafunguliwa, mapepo inaondoka, wanaponywa magonjwa yao. Yes! Wengine wanamuita naye anawaambia pokeeni uponyaji. Yesu hakuna mahali alienda kuponya watu pasipo kuwahubiria. Mitume hivyo walimuiga kiongozi wao Christ. Walihubiri kwanza ndio watu waweze kufunguliwa. Na huko miongoni ya kuhubiri, huko between, katikati, watu walikuwa wanafunguliwa. Wengine wanachomwa na mioyo yao mpaka wanauliza, na tufanye nini ndio tuupokee huo wokovu? Tufanye nini? Yes, sababu wamesikia kile walikuwa wamekipokea hakina ukamilifu, hakijatosha. Kuna jambo lingine linahitajika ndio waweze kuhesabiwa kuwa wenye haki pamoja na Kristo. Hallelujah, glory. Yes, huyo ndiye yule Mungu ninayemtumikia usiku na mchana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Ikasema at 11, ikasema for the scripture says whosoever believeth on him shall not be ashamed. Kwa maana andiko la nena kila amwaminie hata tayarika. Yeyote yule amwaminie hata aibika na hata aibishwa. Mimi sitaaibishwa na sitaaibika. Kwa nini? Sababu ninanena kuhusu yeye yule aliyesimama katika mwanya na akaniongoza niweze kuhubiri yale aliyoyahubiri. Yale yalifanyika katika maisha yake, lakini hakuaibika. Aliaibisha maadui wale walikuwa wanasimama katika mwanya wa kutaka yeye aweze kukwisha. Ni akina nani wanataka wewe ukwishe? Ni akina nani wananena yani wakimekusugukia ndio waweze kukumaliza? Hayo maroho, manguvu, maufalme, mausultani. Haleluya, Bwana asifiwe. Maufalme ya hizo zote hasina uwezo juu yako. Usiogope mtu wa Mungu. Haleluya. Kama Kristo yu ndani yako, hautatahayarika kamwe. Hautatahayarika kamwe. Christ is your foundation. Christ is your anchor. Na wewe umepandwa ndani yake. Wewe umekaa ndani yake. Wewe umetulia ndani yake. Hakuna wakati hata mmoja utajikuta katika malalamiko. Malalamiko ni ya watu wale hawana Mungu. Na ndio wana wa Israeli walilalamika katika jangwa. The mama. Yes. Katika safari yao walimama. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanatambua mapenzi ya Mungu wao katika maisha yao. Mimi ninatambua, na wewe watambua? Tambua. Haleluya.
ndio uweze kuelewa na kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Ni wewe ukae katika amani, ni wewe ukae katika happiness and joy. Bwana asifiwe. Ni wewe ukae ukiwa na nguvu na uwezo na mamlaka, na mahali popote utakapoenda viva ya Mungu iweze kuwa pamoja nawe. Haleluya. Kwa sababu yeyote yule aliye ndani ya Kristo yuna favor, have a merited favor. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitaweza kumuondosha katika mamlaka na katika uwezo na katika nguvu zote za Mungu. Na ndio neno limetuambia hatutatayarika. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna wakati sisi tutaweza kuwa katika nafasi ya kusononeka. Nguvu ya Bwana itakuwa katika maisha yetu usiku na mchana. Bwana asifiwe. Mwadhani ya rogo sho. Neno linasemaje katika kitabu ya katika hiyo tu Roman mstari wa 12? For there is no difference between the Jews and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. Yes. Ati kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Usiseme wewe umezaliwa katika familia ya umaskini. Usiseme wewe umezaliwa katika yani ati wewe sasa ati unakuanga na hii kitu tunaita udhaifu mwingi. Hapana, Mungu hataki kujua hivyo. Ati usione kama wewe ati wewe ni mtu wa ngozi nyeusi ama wewe ni mtu wa ngozi nyeupe. Hapana, Mungu hajui hayo. Wewe ni mwanamke wala ni mwanaume, wewe ni mtoto ama ni mtu mkubwa. Hapana, haya yote haijalishi. Simama katika mwanya ule wa wokovu wa Kristo. Na nimekwambia kwamba pasipo mhubiri hauwezi tabua yale yote yamefichwa. Pasipo mhubiri ametumwa. Wacha tuangalie pamoja nawe mstari wa 15. And how shall they preach except they be sent? Yule ametumwa. Kwa hivyo sio wote wahubirio Bwana, sio wote wahubirio imani, sio wote wahubirio kazi ya Kristo, kufa, kusikwa na kufufuka. Haleluya. Sio wote. But Mungu anasema wale wanahubiri ukweli, wale wanafanya watu waweze kupokea ufalme wa mbinguni ni watu hawa. And how shall they preach except they be sent? Wale wametumwa. As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace. Wale wanaohubiri injili ya imani, gospel of peace, and bring glad tidings of good thing. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Mema yatoka wapi? Mema yatoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukitoka hapo, kuna mstari mwingine ningetaka tuweze kuangalia. Mstari gani? Mstari 2 Peter 3. 2 Peter. 2 Peter 3 mstari, nataka tuangalie mstari wa 15. Mstari wa 15 inasemaje? Mstari wa 15 inasema, and according that the long suffering of our Lord is salvation. Even as our beloved brother Paul also, according to the wisdom given unto him hath written unto you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati nilipoangalia hili neno, niliona ya kwamba ati ati ya kwamba
Chochote kiko katika neno, it's only salvation. Wacha tusome Kiswahili. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paul alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Bwana asifiwe. Alipewa hekima gani? Tumesoma 15, wacha tusome 16. As also in all his epistles, speaking in them of those things, in which are some things had to be understood, which they that are unlearned and unstable, lest as they do also the other scriptures unto their own destruction. Vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvujivu wao wenyewe. Tumesoma mpaka 16. Neno linatuonyesha ya kwamba ati katika neno hakuna kitu kingine tunafaa kukihubiri. Kwa nini? Kwa sababu ya huu mstari wa 16. Ati mambo yale mengine yote, watu wakikosa kuelewa neno la Bwana, wanajiubia vitu zao, wanajiubia mambo yao. Lakini Paul anasema ni yale aliyoyasikia, ni yale yalihubiriwa na Kristo, ni yale mitume wameihubiri. Hayo ndio tu tunafaa kuyahubiri. Bwana mwadhani ya roho shu. Yeah. Kwa sababu salvation is the theme. Salvation is the theme of the Bible. Wokovu ndio ya msemo wa Biblia. Kwa hivyo kama mtu hahubiri mambo ya wokovu katika Biblia, please nielewe. Kama mtu anachukua Biblia anahubiri kitu chochote kile pasipo wokovu, anabadilisha wokovu na vitu zingine, na wokovu ndio umeandikwa katika neno, huyo mtu hajui Christianity ni nini. Hajui about Christianity. Hajui. Na hajui kazi ya Kristo kwa nini iliweza kuwekwa pale. Kwa nini kazi ya Kristo iliandikwa kutoka Genesis to Revelation. Kwa nini neno linanena kuhusu tu kufa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu? Ninajua unaweza changanyikiwa nikisema hivyo, sababu in the Old Testament haujaona kitu kama hiyo. Lakini nakwambia Old Testament ni kufichwa, imefichwa kazi ya Kristo. Imefichwa kwa hizo hadithi, hizo stories unaziona siko hapo. Kazi ya Kristo imefichwa huko ndani. My dears, wacheni tusome neno la Bwana kwa moyo wa Mungu. Wakati tutakapoondoa moyo wa Mungu ndani ya mioyo yetu, hatutatambua neno la Bwana. Hatutafafanukiwa na parables zile Christ alizinena kutoka kitabu ya Matthew, Mark, Luke and John. Tena again, hatutaweza kutambua yale yote manabii wa Old Testament wote from Moses, yale yote aliyoyaandika. Moses aliandika kuhusu Christ, but watu wanaona stories. Hawa manabii wote mnawaona katika neno wananena kuhusu Christ, death of Christ, burial of Christ, ufufuo wa Christ. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wacheni tulisome neno katika moyo wa Mungu. Tulitazame neno kwa jicho la Bwana.
jicho letu la ndani liweze kuwa katika uwazi wote. Ndio mapenzi ya Mungu iweze kudhibitika katika lile neno. Na ndio lile neno liweze kufanya mioyo ya watu wengi iweze kubadilika. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaokoka kama kwanza hajabadilika moyo wake. Jambo la kwanza ni kulisikia neno. Neno likiingia ndani ya moyo wako wakati umeliamini, linakubadilisha. Ndio uzae wokovu. Kwa hivyo si kwenda kanisani tu kusikia neno. Ni lazima lile neno litende kazi ndani ya moyo wako, ndio mabadiliko itoke katika udani wako, moyoni mwako. Ndio uonyeshane mabadiliko kutokana na neno la Bwana. Si mabadiliko ya juu inahitajika. Watu wanaonyeshana mabadiliko ya juu. Hata ukifaa smart, sasa wewe unafikiria umehesabiwa kuwa saved. Ukifaa kitabaya ya girudi ama ya kitu yoyote ile, ama nguo refu, ama kireba, wewe ama nguo biri kubwa, wewe my dear, nakwambia hivi, wokovu hauangaliwi vile ulivyo pande yako yote ya juu. Uende uchi lakini moyoni mwako una ufufuo wa Kristo. Una ufunuo tena wa Kristo. Na kuambia uchi wako wa juu ni watu wanauona. Udani moyoni mwako ni Mungu anashughulikia. Bwana asifiwe. Na ndio tumesoma neno likatuambia, Mungu hataki kujua Muyunani ama Muyahudi, Jew wala Greek. Sisi wote we are equal in the face of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako wa kutambua na kujua Bwana. Yani hafikiri na aoni kama vile sisi twafikiri wala twaona. Bwana aona na jicho lingine. Lina wema, lina ufufuo, lina wokovu, lina uzima, lina pendo. Haleluya. Mungu hataki wewe uweze kuangamia katika mateso. Wacha tutoke hapo tusome neno lingine. Haleluya. Kwa hivyo mtu yeyote yule hajatambua kazi ya Kristo na anahubiri akibadilisha neno la Bwana kuhusu demu yake, kuhusu demu yake ya wokovu, analeta vitu zake, huyo hajui wokovu ni nini, hajui tena Christianity ni nini, na hajui tena Christ, na tena hajui God. Hallelujah. Twende hapo mbele. Katika kitabu ya Roman 5:8. Katika kitabu ya Roman 5:8. Roman 5:8 yasemaje? Inasema, but God commanded his love toward us. Yes, through Christ. Mungu ali command his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Atebali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tugali wenye dhambi. Wakati tulikuwa tu wenye dhambi, Mungu hakuangalia dhambi zetu. Mungu hakutuangalia akasikia moyo wake ukiwa ate umeinama kwa sababu tumefanya dhambi kubwa. Hapana, Mungu hata hakutaka kuijua. Mungu hata hakutaka kujua dhambi ya Adam and Eve. Baada ya muda kidogo, wakati walikosea, Mungu alienda akawapa neema. Sisi Bwana ametupa neema kubwa sana. Na si kupitia kutoa dhabihu ya damu ya ng'ombe, ya busi, ya kuku, wala kitu chochote kile waganga na washawi wanaitisha, ama kile devil worshippers wanaitisha kuua watu na nini. Mambo kama haya haiko kwa Mungu.
Mungu alimtoa mwanae kwa pendo, akijua ya kwamba mwanangu hata kama atawafia watu hawa atarudi katika uhai. Wale wanaoua watu, unaua mtu na haujapanga vile utamuokoa, utamfufua. Mungu alimtoa mwanae binafsi wa pekee, na alikuwa anajua ile damu itamwagika, itawaokoa watu hawa, na mwanangu tena atarudi hai. Wale wao watu wengine na hawarudishi hai, unafanya vibaya sana, unakomesha maisha ya huyo mtu. Mungu hakukubali maisha ya mwanae Kristo Yesu iweze kukoma mahali pale. Alimfufua, alitufufua sisi mwana kupitia kufa kwake, na Baba akamfufua. Hakukubali maisha yake ikome. Bwana asifiwe. Tunatendana mabaya na hatuna kurekebisha, tunarekebisha. Tunakomesha maisha ya mtu, tunakomesha maisha ya watoto, tunakomesha maisha ya marafiki wetu, tunakomesha kila kitu ndio mtu yule aweze kuangamia. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, my dears, wacheni tujue, hata kama Mungu alimuua Christ, hata kama Mungu alimuua Christ, Christ hakukaa kaburini, Christ hakukaa kusimu, Christ hakukaa katika kifo. Baada ya siku 3 kwa kumaliza ile kazi alikuwa aifanye katika ulimwengu, Yesu alifufuliwa. Umeua wangapi na ukawafufua? Wewe muuaji, umeua wangapi alafu ukawafufua? Unakomesha maisha ya mtu anaitwa mami, baba, sister, brother, cousin, auntie, kitu kama hiyo yote, grandpa, grandma, na una tena kumfufua tena aendelee kuonekana, kusikika na kuendelea kulea. Mungu hakukomesha uzima wa Kristo Yesu katika kaburi. Alitaka aweze kuwa msaada wangu na msaada wako. Baadaye amfufue tuweze kuwa pamoja tena katika maisha yetu tukiendelea. Bwana asifiwe. Ufufuo wa Kristo ni msaada wangu. Kifo cha Kristo ni msaada wangu katika maisha. Ufufuo wake ukanipa uzima. Tu pamoja naye tukiwa sisi wote tu hai kulingana na neno lake. Haleluya. Mahali pale tumesoma huo mstari tukaona ya kwamba katika hiyo Roman 5, katika hiyo huo mstari wa Roman 5:8 tukaona ya kwamba atebali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tugali wenye dhambi. Haleluya. Tulikuwa tugali wenye dhambi. Number 9. Much more then, being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Hallelujah. Ate basi zaidi sana, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Yesu Kristo ndiye aliondoa ghadhabu yote ile tulikuwa tumewekelewa. Yesu alitufufua katika kifo, akatutoa katika mauti, akatupa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu wasio na hatia. Mimi sina hatia mbele za Mungu, na hakuna wakati nitakuwa na hatia
Sababu ni gani? Mungu si kujaribu, alijaribu kuua mwanae. Alifanya kitendo kimoja cha haki na kazi ikakwisha. Wacha tuangalie pamoja nawe Colossians 1:14. Colossians 1:14 inasema, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins, ambaye ate katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tuliokolewa kupitia kifo chake. Kwa hivyo neno linanena kuhusu kifo cha Yesu, ndio ulimwengu mzima uweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ni nini? Ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Ulimwengu mzima upokee ukombozi. Bwana asifiwe. Nimekombolewa. Nimekombolewa. Nimepokea redemption. Mimi nimefunguliwa. Wewe umefunguliwa. Itakusemea kabisa. Umefunguliwa. You have no sin. You are righteous. You are holy. You are perfect. Bwana asifiwe. Ukombozi wa Kristo Yesu umetenda kazi ndani ya maisha yako. Wewe hauwezi hesabiwa kuwa mwenye dhambi. Lakini denominations mengi, kila saa, kila dakika, watu wanaambiwa tubuni dhambi. Yesu alimaliza dhambi. Wacha tuangalie, wacha tuone. Yes, wacha tuendelee na kuona neno la Bwana. Katika kitabu ya Ephesians 1:7, Ephesians 1:7 inasemaje? In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sin, according to the riches of his grace. Ate katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi. Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Riches of his grace. Grace. Hii riches sio houses, cars, buses, na mambo mengi yale watu wanataka. Hapana. Hii inasimamia riches, inasimamia nini? Baraka za rohoni. Bwana asifiwe. Baraka za rohoni. Tumepokea baraka za rohoni. Na mimi nikikwisha kupokea baraka za rohoni kulingana na vile nilivyoamini, nina baraka za kila aina katika maisha yangu. Yes, ninajihesabia hiyo baraka, hiyo riches, hallelujah, of his grace. Ninaihesabu kwa kila njia katika maisha yangu. Ninaihesabu kwa kila njia katika familia yangu. Ninaihesabu katika kila njia juu ya kanisa letu. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba na kwa kila anayenisikiliza hapa Wedani, yeah, you have his riches of grace. Bwana asifiwe. Umepokea. Umeshapokea. Hautapokea, unazo. Zimo ndani yako. Sinatenda kazi. Ni wewe haujasoma neno. Ni wewe haujafafanuliwa neno. Ndio uweze kujua vile kazi ya Mungu inafanyika ndani yako. Katika wingi wa wema wake. Katika wingi wa neema yake. Katika wingi wa uzima wake. Katika moyo wako, ndani yako, maishani mwako, ya familia, ya kanisa. Haleluya. Yanafanya kazi. Hauendi kuitafuta.
neema yake imekuficha, imekufunika. Utajiri wake umo ndani yako, unatenda kazi. Ni kufundishwa, utafundishwa vile unaamsha ule utajiri ulio ndani yako, ndio uweze kuonekana kwa macho. Kwanza utafute ufalme wa mbinguni na haki yake, na yale mengine utazidiziwa. Bwana asifiwe. Bwana mwathani arogosho. Uthamaki wa Ngai kwanza wabe urume ngoro yaku. Wega wa Ngai, utugi wa Jehova, kiugo kia Ngai nikia tugutugite nakio. Irathimo ciothe cia kiroho ni cia tutugite nacio, na nicio irabatara cionekane na cigwike thiini wa ngoro yaku, meciria-ini maku, maundu-ini maku mothe. Wega wa Ngai wonekane. Hallelujah. Mwathani arogosho. Ni gwendete muno. Kiugo kiragia na mbere na kuga atia. Twathoma Colossians 1, twathoma Ephesians 1:7. Nataka tusome Hebrews. Bwana asifiwe. Hebrews 8. Hebrews 8. Tukiangalia hiyo neno Waibrania, yes. Ndio Hebrews 8. Hebrews 8 what? Hebrews 8:7. 7 to 10. Wacha uone hauna kazi yako hata kidogo wakati umeokolewa. Wakati umeliamini neno, hauna kazi yoyote ile unafaa kuifanya. Lakini si biashara. Biashara ni wewe ufanye ndio ukule na ukunywe na ushibe na uwe smart. Yes. Pasipo kufanya kazi ya mikono yako utaangamia. Utaangamia ukweli. Mimi nasema katika kazi ya Mungu na katika those riches of his grace haufai kusifanyia kazi. Neno linasemaje? 7. For if that first covenant has been a fortress, then should not praise have been short for the second. Maana kama lile la kwanza ligalikuwa halina upungufu, nafasi isingali tafutwa kwa lile la pili. Number 8. For finding fault with them, he said, behold, the day come, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Number 9. Anasema, not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they continued not in my covenant, and I regarded them not, said the Lord. Inasemaje? Kiswahili inasema ate halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika ile nilipokushika mkono katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi, nami sikuwajali, asema Bwana. Number 10. Ndio ninanifurahisha sana. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will, yes. Angalia uone. Hakuna mahali Mungu anakuambia fanya
fanya. Mungu anasemaje? I will put my law into their mind. I wrote them in their heart. And I will be the father of I will be to them a God, and they shall be to me a people. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa. Ni Mungu atafanya. Ni Mungu anakufanya. Sio wewe unafanya. Ni Mungu anakufanya. Wokovu wako haukuji kwa njia yako. Bwana asifiwe. Imani haikuji kwa njia yako. Katika kuingia katika wokovu, ni Mungu anakuvuta. Jana ndio nilikuwa ninazungumzia watu, ninawaambia ate neno linasema katika kitabu ya John ate hakuna awezaye kuja kwa Yesu kama hajavutwa na Mungu. Kuvuta kule, si watu wengi wanaweza sema ai, Mungu hajanivuta kulingana na vile anasema ndani ya neno. Hapana, kuvutwa ni kufanya nini? Wakati unapolisikia neno la Bwana, lile lina andamana na kazi ya Kristo. Lile linaandamana na imani katika Mungu, katika Kristo. Hilo neno ndio Mungu amelituma liingilie katika masikio yako, ndio uweze kuliamini, ndio likuvute kuingia kwa Kristo. Mungu anawatuma watumishi wake, wale amewatuma, ndio waweze kukuhubiria, wakuigize katika Kristo. Usifikirie kuvutwa ni kunenewa na ndoto. Usifikirie kuvutwa ni kuitwa kwa jina. Usikifikirie kuvutwa ni kwa njia yoyote ile. Ate umegojeka sasa Mungu ananiita. Ate nimekutana na ajali sasa Mungu anataka niokoke. Hapana, sio mambo kama hayo. Wakati unasikia neno la Bwana, wakati wowote, uko soba, wewe ni mgonjwa, wewe uko katika hali, uko katika gharika, uko wapi, neno la Bwana wakati linapohubiriwa linaingilia masikioni mwako, ukiliamini utaingia ndani ya Yesu. Sababu Mungu anakuvuta uingie ndani ya mwanae. Yule alipeana akusamehe dhambi. Sababu msamaha wa dhambi ndani ya Kristo. Msamaha wa dhambi sio kitu ya kusikia, ni kupokea na kuamini. Si kusikia tu na kusema nilisikia. Hapana, kuna nafasi ya kuingia ndani ya Kristo. Ukiingia ndani ya Kristo, kuko ni kuamini kazi ile aliyoifanya. Ukimaliza kuamini hiyo kazi aliyoifanya, utaokolewa. Ukiokolewa utakiri. Bwana asifiwe. Utashuhudia kuhusu wokovu wako. Mimi sishuhudii mateso na mashinda, nashuhudia wokovu wa Bwana, nashuhudia neno la Bwana. Ushuhuda si mambo yale umepitia, ushuhuda si mambo yale uko ndani yake. Ushuhuda ni kuhubiri neno la Bwana. Shuhudia kazi ya Kristo, shuhudia neno la Bwana. Haleluya. Ni kazi gani imefanyika wakati ule Kristo alipokuja hapa ulimwenguni? Aliokoa watu wa ulimwengu kupitia damu yake mwenyewe. Aliingia patakatifu pa watakatifu akiwa amebeba damu yake, ndio kila mmoja katika ulimwengu aweze kupokea wokovu, tena wokovu kamili. Ule umetupa uzima wa milele katika maisha yetu. Tumefunguliwa, tumepokea haki, tumepokea wokovu, tumepokea uzima, tumepokea ukweli. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumepokea tayari, na tutazidi kupanuka ndani ya mioyo yetu na katika akili zetu. So neno akasema ate baada ya siku tuko hapo. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao,
nao watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe. Atatupa namna gani? Atawatuma watu wake watuhubirie, na amewatuma wametuhubiria. Tumepokea neno. Lile neno limekuwa nguvu, uwezo, mamlaka, uzima, wokovu, ukweli, haleluya, imani, haleluya, utajiri wote wa rohoni tumeupokea kutokana na yeye. Bwana asifiwe. Nitasoma ingine moja ndio tuweze kufunga, tupatane pamoja kesho. Katika kitabu ya 1 John 2. 1 John. 1 John 2 mstari wa 12. Inasema, I light unto you, little children, because your sins are forgiven you for his name's sake. Na waandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mumesamehewa dhambi zenu. Anasema tumeshasamehewa. Tumesamehewa, tuambii tutasamehewa. Ametuambia tumesamehewa. Mumesamehewa. Haijalishi wewe una namna gani, lakini umesamehewa dhambi zako. Umefunguliwa kutokana na dhambi zako. Wokovu wa Bwana umekuwa uweza wako. Ati umesamehewa. Tumesamehewa dhambi zetu kwa ajili ya jina lake. Kwa jina lake Bwana mimi nimesamehewa. Kwa jina lake Bwana wewe umesamehewa. Wewe ni amekukamilisha. Amekukamilisha. Amekufanya kuwa chombo chake kizuri cha kutamanika. Usilie tena. Usiungue moyoni mwako tena. Usione kama umeachiliwa. Usione kama hauwezi. I tell you, my dear sister, brother, una uwezo wote, una nguvu zote, una mamlaka yote ndani yako. Ni kwa sababu hata kuacha kamwe. Wewe umemwamini. Wewe umeokolewa. Wewe umekubali kuamini kazi ile aliyoifanya. Na kuambia kwa ukweli, wewe una Christ in your heart. Yeye ni nguvu zako. Yeye ndiye amefika kuwa nanga. Yeye ndiye mkombozi. Yeye amekufanya kuwa mtu wa kutamanika. Haleluya. Wewe umetamanika. Katika yeye, usoni mwake umetamanika. Bwana asifiwe. Hubiri neno la Bwana. Kile anataka ufanye tu ni kuhubiri neno la Bwana. Hubiri neno la Bwana. Hubiria watu walio karibu nawe. Fanya kazi ya Mungu na utafurahia matendo yake katika maisha yako. Wacheni tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua na tunakutukuza. Umejaa utukufu. Wewe ni baba yangu, mfalme wangu, nguvu zangu, ukamilifu wangu. Ninaelewa Bwana Jehova Jireh, wakati wote tutakaa katika wingi wa utukufu wako katika neno. Tutazungumzia mamlaka yote kulingana na vile Bwana wewe upendavyo. Asante ni kwa sababu umefungua mawazo yetu. Asante ni kwa sababu umefungua mioyo yetu. Asante ni kwa sababu umetupa nguvu na uwezo na mamlaka ya kusimama katika pendo na katika pengo la kuonyesha mapenzi yako kutokana na neno lako Bwana. Asante Mungu wangu kwa wingi wa hii neema, kwa wingi wa huu wema. Umenikirimia kila asubuhi kuwanenea watu wako. Nao ninawaombea wapate nguvu na uwezo, nao waweze kunenea wengi. Wafunguliwe katika vifungo zao. Watoke katika mambo yote yale yanao wasukuma wakose kuelewa njia yako. Ninawaombea macho yao ya rohoni ifunguke, mioyo yao Bwana iweze kufunguliwa, katika sikio lao la undani
la rohoni liweze kufunguka. Bwana wangu na Mungu wangu, ninawatuma mahali pale watu wasio na imani walipo, ndio waweze kuwahubiria na kuwaelekeza. Ni kwa sababu mapenzi yako Bwana ni sisi wote tuhubiri, ni sisi wote tuweze kutenda kazi yako kwa imani. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen, amen, amen. Tushukuru Bwana, tumwimbie Bwana wimbo mpya wakati wowote, sababu ametutenda mema, ametutenda makuu na ametuponya maisha yetu. Hata kama unaungua, mimi nakwambia asubuhi ya leo umeponywa. Hata kama uko na mateso unapitia, nakwambia yale mateso utapitia juu yake itashuka mpaka chini ya miguu yako na utaweza kuiendea juu. Kumbuka kuna wakati ulikuwa na nafasi kama hiyo ya kuungua, but ulitoka ndani yake. Alikutoa. Hata siku ya leo atakutoa katika mwangamio wowote unapopitia leo. Haleluya, nakupenda sana.